kulika huko Britain bana nilikuwa. Eh. Umetoka huko hivyo majuu hivi juzi. Eh bana. Eh nimekuwa nikikukosa bana. Niko huko kuchopia mzaya leta sijui shida huko sichopii huko tu ni mavela na waka. Eh. Sasa nikapelekwa huko wax. Kenyako. Eh lakini welcome to Kenya bro. Yeah, thanks. Eh manze huko utaona mengi bana. Bona sasa. Inakwambia huko utapata ile base bay. Sasa nini? Nakumisha tu blue ticks huko hivyo kwa WhatsApp. Nataka hadi venye niko na stress hapa nimeumishwa blue. Eh buda, nani bay wako? Eh huyo ni bay manze. Acha nikushow. Hmm? Si nimekaa huko wiki. Eh. Niko na crash fulani hapo hivyo sijua nani kama DP anachachisha na mimi. Eh. Ah acha nikwambie wasee wake wameuma vaa kwenye wamemcrashia. Eh. Ah. Eh manzee crash ni ana kuweka DP. Walai. Eh pata huku hadi X ni yeye huku atastate. Aha. Eh. Buda. Manzee hii life ya mapenzi huku hivi ni ngumu. Ama ni aje? Itabidi nizoe kwa sasa ni lifetime yangu ni huku tu. Hakuna place nyingine. Manzee huku huku venye love kwa. Eh. Inafaa uangalie usiangalie hizo stuff kama blue ticks ama msee amekuweka state. Ni huku hadi bestie. Unapata bestie ni amekupenda hadi zaidi kuliko nani? Kuliko manzi yako. Na mimi nje kisijusu tu secret lovers huku. Yeah. Tusponye alafu anatupeleka ma date huko 5-star hotel. Eh hey, manzee, yeah. Buda tuliwakilisha huko. Hey, secret lover ni moto bana. Yeah, buda. Wewe apeleka out hadi na kusponsor vizuri kabisa. Wallahi hadi nilipenda, nili nice. Eh hey, lakini Kenya manzi kuko aje? Kenya kuko fit, nilicheki show doa mimi hapa amepambana na hali. Eh. Hey. Hey, itabidi azae pia. Eh. Yeah. Hey, manzi hii kupambana na hali na itabidi tu tuangalie nyanya. Nadai kufika na hapa kwa maduka. Yeah. West tutachekiana gedha. Tutachekiana bro manzi.